kweli elimu nilionayo na muda wote niliopoteza kusoma nimeshia kufanya hii kazi ya kipuuzi ambayo hata ikitokea nimekufa ghafla siwezi kwenda mbinguni. Vesti yako na CV zako nimeziona. Kiukweli ziko vizuri sana. Sure. Ya, na binafsi kwa tunahitaji mtu mwenye diploma, lakini inaonyesha wewe una degree kabisa. Yeah. Lakini degree yako si saidi kitu chochote. Sababu kampuni yetu inahitaji mtu mwenye uzoefu. Na inavyoonyesha wewe umetoka chuoni muda sio mrefu. Kwa hiyo kulingana na hii hali tunahitaji mtu mwenye uzoefu na kazi ili tufanye naye kazi. Lakini mimi ni tofauti na watu ambao nimewazoea. Mimi nakuahidi kwa moyo mmoja nitafanya kazi kwa ufanisi, nitajituma, nitahakikisha nazingatia kile ambacho ndiye mnachotaka. Unajua hata waliopita walisema maneno mazuri kama wewe na wakaahidi kabisa kwamba tukiwapa nafasi watafanya kazi kwa ufasaha. Lakini mwisho wa siku kampuni iliingia kwenye hasara kubwa sana kwa sababu tu hawakuwa na uzoefu wa kazi. Kwa hiyo hatutaki tena kurudia makosa. Tulishafanya makosa awali, hatutegemei tena kitu hilo swali. Binafsi kama binafsi ni kusema tunahitaji mtu mwenye uzoefu. Ukaangalia sehemu nyingine, sisi tunataka watu wengi. Wasome wamejaa wengi, tatizo ni wewe. Nimehangaika sana, lakini juhudi zangu zote zimeishia kugonga ukuta. Sijui niachane na hii kazi ya udalali niendelee kutafuta kazi huenda nitapata. Hapana. Hii kazi ya udalali napata hela. Sikuwa na kitu chochote. Lakini ndani ya mwezi mmoja nimenunua vitu kibao vya ndani. Ni bora tu niendelee kukomaa na hii kazi ya udalali kuliko kunyanyasika wakati nimesoma. Ni mtu mtafuta. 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 Ni mtu m
Hizo hela utanipia wapi? Utanipia wapi? Wapi? Kasaulo wako uzingwe, mimi naenda kusema na sikazi ya kuona sana. Umechezea chupa, umechezea mipaka, umechezea marungu wewe leo. Ya leo ungesagika sagika wewe, wangekusaga sasa. Hawa. Wameondoka na huyu ndio tuondoka. Wewe nini kutoka sisi roho juu? Mimi nakaa mawazo, mawazo roho juu. Najiuliza nini saa ngapi nitakaa na amani mwoni mwangu. Wewe kila kukicho unaniletea watu mimi nisielewe supanya road. Uelewe tunafanya kazi gani? Huyu ndio tuondoka. Mapanya road wangu au nikuulize wewe kwanza au panya road walikuja kutafuta nini mama mwenye nyumba baba yako? Nakwambia huyu ndani ukai. Labda kama mimi sio ndo mama mwenye nyumba. Huyu ndani ukai. Safi. Karibu, karibu ndani. Ndani maongezi yatachukua muda kidogo. Hapana, ni mdogo tu. Sasa ni bora tuongeane. Nilipita sehemu nikakuta meka bango la ulalali. Nikachukua namba zako nikakupigia. Sawa sawa. Shida yangu ni kiwanja. Kuhusu kiwanja kwa ndani. Mimi ndo dalali mwenyewe. Miliki halali wa ile namba. Sasa dada, viwanja unajua vipo vya aina nyingi sana. Kuna viwanja ambavyo vipo pembezoni mwa mji huko Mwinde, kuna viwanja ambavyo vipo mikoani huko na vyenyewe mimi nahusika navyo. Kuna viwanja ambavyo vipo hapa hapa mjini, kuna viwanja ambavyo vipo pembezoni mwa bahari. Unaona? Kwa hiyo inategemea unataka kiwanja cha aina gani, cha maeneo yapi. Kiwanja nachotaka mimi cha hapa hapa mjini ambacho sio cha ufukweni. Nataka kujenga nyumba. Asume papa, hamna shida. Unataka kiwanja cha size gani? Nataka eka moja tu. Eka moja. Eka moja. Eka moja umepata. Kuna jamaa wangu fulani hivi afisa polisi. Amehamishwa kikazi. Anakwenda Tanga. Sasa yule jamaa kiwanja chake kile kidogo kimezidi ni eka moja kama na point hivi. Aliniambia juzi kati kwamba anataka mteja. Kwa kama atakuwa hajakiuza yule jamaa kile kiwanja alopata. Yaani nakuomba nipate hicho kiwanja yani. Sawa sawa utapata. Mimi na imani Mungu yupo na sisi. Kile bei zimechangamka kidogo, bei za hapa mjini si unajua. Kile kiwanja kwa sababu yule naye anauza kwa sababu ni kwamba anaama, yani anataka mteja tu haraka haraka. Nikamwambia bwana, yani kama mtu ameshuka sana milioni 22. Mbona kubwa hivi? Ngoja nikwambie kitu kimoja dada. Bei za viwanja vya hapa mjini hasa eka moja unakuta vinaanzia milioni 50 na kuendelea. Huyu jamaa ni afisa wa polisi, yani sio kwamba ana njaa. Yeye anahamishwa kikazi, sasa ameona nitabaki ninafanya nini? Bora afanyaje? Auze alafu kwa aenda aendeshe makazi mengine, ndio maana anamu. Alafu kile kiwanja kipo sehemu ambayo ni tambarare kabisa kabisa yani. Yaani hakuna kwamba sio kuna mashimo, sio utafikia fikia au kuna visiki au sio kimepinda pinda, hapana. Hakuna kupindisha pale. Na ni kiwanja ambacho kina vipimo kabisa, alafu bahati nzuri nauziwa na afisa wa polisi. Kwa hiyo hamna tatizo lolote.
Kwa hiyo sasa wewe kitu unachokitaka kutoka kwangu ni kwamba unataka labda nirudishe spare hizi au ile gari unataka kulipea au unataka kwangu spare so case. Kitu ambacho mimi nakitaka mimi utafutia hizi nyingine pamba kama hii. Ngoja nikupa. Najua kwa shughuli zenu mimi wa embassy. Sasa hivi amkutana. Haya magari yaache mikoani kule kwa watu ambao wanasafisha. Wanaweka maviazi, ndizi nini wanatumia maasi. Wewe kuna aina nyingi kwanza za magari watu kama nyinyi ambao yani wewe ukiendesha hilo gari ukifika sehemu na kundi lako la singeli watu wanasema huyu ndo manager kabisa. Okay, gari gani unaona Zola inamfaa katimbele na hizo nao na sawa. Tulia hivyo na watu pake. Tulia hivyo hivyo nikupange. Kuna Mark X. Kuna Port. Kuna Hama. Hama. Kuna Harrier. Basi usiendelee tena. Hapa Hama na Harrier na Port. Nadhani port itakuwa rahisi sana. Sasa kuna jamaa yangu mmoja hivi. Huyo mshikaji huyo. Huyo mshikaji ana port na Makex. Sasa hivi hebu kwanza wewe niambie kwanza una kiasi gani cha pesa ili niweze nimsomeshe. Mimi pesa yoyote ili mimi nitakatu gari ambayo ni nzuri. Wewe uniambie kwamba mimi nina uwezo wa kupata kitu. Kwa nini mimi nijue? Yaani wewe gari aina gani zitakufaa kwa pesa uko nayo? Kwa sababu magari yako hadi milioni 500. Ah, milioni 500 ni nini gari tu? Ngoja nikupe kitu. Mimi milioni 8, milioni 7 hivi naweza nikawa nayo. Sasa wewe sema milioni 8 unayo au una milioni 7 ili nijue. Okay okay, milioni 7. Milioni 7 uhakika. Ndani ya masaa 24. Kwa ukinipa hela nusu, hilo gari linakuwa mkononi wako, alafu namalizia hela nyingine. Sikiliza sasa. Mimi sio kukupa hela nusu, mimi nataka nikupe hela yote kesh. Wewe huwezi kunizingua mimi hata siku hii. Kesh mwanangu. Yaani mimi naweza kukupa pesa yako yote kesh, ila wewe huwezi kunizingua mimi hata siku moja. Yaani ukinizingua mimi labda uishi humu chini ya ardhi. Lakini katika juu ya mgongo wa ardhi huwezi kuishi. Sio mchezo. Umeona eh? Wewe ulikuwa pisku zote. Sasa wewe ulikuwa unitafute. Gari zima. Gari zima. Liko vizuri. Liko vizuri. Sasa hapo wewe. Sasa kitu kimoja. Kadi nipe ndoke.
kadi. Sasa kuhusu swala la kadi, unajua hili gari jamaa aloniuzia mimi, yani kaniuzia kama ndugu yake, kwa sababu naye alilisi kutoka kwa baba yake. Baba yake ni mtu wa mkoa wa Kagera huko mbali huko. Kuna kipindi Kagera ilitokea tetemeko. Sasa tetemeko lilivyotokea, kadi ya gari ilikuwa huko. Okay, achana nayo. Kwa sababu mimi ni baharia, hakuna mtu atakayenizingua. Au si. Sasa fanya kitu kimoja, kwa sababu umenifurahisha sana. Na niliahidi ukinifurahisha, na mimi nitakufurahisha. Nitakutia 500,000 kwa ajili ya kukaa vitu virefu. Pasa ina noma. Twende zetu. Twende zetu. Hao ndo maneno sasa. Mageri gani najua. Onyesha. Okay, hiko hivi. Mliki ya walali wa hiyo gari amekutwa ameuawa. Tulikuwa tukifuatilia kwa muda mrefu. Hivyo una cha kumtetea. Una kesi za kujibu mbili. Kwanza ya mauaji, pili ya wizi wa gari. Na wewe ndio mtuhumiwa namba moja. Sawa. Angalia jinsi gani utakao kujipanga wewe. Sijakataa sasa, sijakataa. Ni kweli mimi mtumio kwa sasa. Yeah. Sawa. Bila nimwambia hivi hapo jamaa bwana alizungumziki. Hapa tuzungumze tunapozana vipi tukaushiane. Ah, unataka kulipa rushwa jeshi la polisi ndio? Acha utani. Unajaribu, unajaribu. Na unajaribu sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Unajaribu? Sina maana hiyo. Afande. Huyu jamaa anaona anatujaribu yani. Hebu pia. Ah, no. Tutamalizana. Twende kitumbo. Ngoja basi. Unasikia? Nakupa nafasi ya mwisho. Hebu ongea vizuri. Sikiliza basi. Mimi nawapa gari, nawapa na 200,000. Ndio tukoshiani. Lakini kweli, yani kesi ya mauaji, tupoteze kazi kwa ajili ya 200,000. 200,000. Kesi ya mauaji. Afande. Sasa afande, wewe ukichukua 100,000 na 100,000 kuna kitu gani? Wewe afande. Eh? Ana nia. Okay. Nyinyi mnataka shilingi ngapi basi? Ongeza shilingi ngapi? Ongeza. Okay, mimi nataka niishe ile jambo, mimi sitaki kuharibiwa sisi yangu, mimi nataka nitaharibu mimi pia ujue. Weka na mshono na hapa na kitabu. Ta. Hivyo kwanza. Wale bato. Bwana wewe umefuata bato, umefuata gari bwana. Okay. Tunazungua. Tuachane na hiyo. Afande. Sasa hilo gari tunalichukua, sawa? Na hizo pesa. Ila tutajua jinsi gani ya kumbeba. Kwa mbele gari tumelikuta sehemu limetelekezwa na watu wasiojulikana. Ndiko kwa kweli. Unaona kwamba wewe ni miongoni mwa wale watu wasiojulikana. Sawa. Kwa hiyo hilo halina shida. Pesa, eto pesa. Okay. Pesa nitalipa mama na tutaendelea. Gari kwenye sasa. No. Twende benki, kutoka benki. Twende benki. Kwani sasa chukua gari tukapata usafiri. Hiyo gari ni matatizo.
Sasa hebu vaa kabisa unaona nini bwana sifudeni bwana tumalize vaa shati kwani shati inaje vaa shati wewe mbona mbishi wewe mbishi bwana mtu nimekubeba ule leki eti okay ungeozea ndani okay afande asanteni kwa sababu nimetengeneza statement nzuri ya kunisaidia mimi kwa gari nimekuta sehemu nimetelekezwa lakini huyu aloniuzia ile gari afande mtanitafuta haituhusu nitakachokifanya shinda asanteni Pole ni sana. Si. Mimi mkubwa nakuletea uduanzi. Sikiliza mimi mkubwa. Sio mtego hizi tu laizi. Tunapata wapi? Tunapata yule pale nyumbani kazi. Ukija mnakuta hayupo. Labda nimnipe namba yenu ya simu ili akitokea niwaambie. Ah ah. Atupezake. Okay, tupe na kaka. Pasta basi mkubwa tuna mambo mengi ya kufanya. Sio ngapi? Hapo kwa hiyo. Ndio wote utakupigia na simu yako. Mimi mwenyewe nilijana na simu yako. Sio sema hivyo kwa sababu tuko hapa. Kweli hiyo simuelewi kabisa wewe kijana. Poleni sana jamani. Haina shida. Mwambie kesi ishakuwa kubwa mzamini naye mstakiwa. Hamna shida hata mimi niko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo dada kama nilivyokuambia dalali mimi ni commissioner wa jeshi la polisi na ninauza hichi kiwanja kutoka na kwamba nimepandishwa cheo na nimehamishwa kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga kwa hiyo nimeona okay haina haja ndio maana nauza na ni kiwanja ambacho nina yani ninauza kihalali kabisa nina hati miliki ya kwangu na ni kiwanja ambacho kimepimwa na wizara ya ardhi na ukihitaji taji kwa hiki zaidi toa ofu document zote za kile kiwanja ninazo kama unavyoona ni document kutoka wizara ya ardhi na mali ya jiji kimepimwa unaona na kama utakuwa na ofu labda ukaisi labda mgaishaji unaweza ukagugo ukahakiki kwamba kweli kiko kwa mujibu wa sheria ya jamhuri ya muungano wa Tanzania kwa hiyo usifanye vitu vya labda mgaishaji unaweza ukaka mimi mwenyewe nilimwambia kwanza kwamba yani kiwanja ambacho nakupatia mimi yani mimi ni afisa polisi na ni kitu ambacho kipo kihalali kabisa kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi wa aina yoyote unaona wewe hakiki utoe tu na uzuri umeviona labda mimi nisiongee sana kama mshakubaliana hivi kwa hiyo mimi cha kwangu ungeimalizia mimi niondoke niwaache je endelea na mambo yako haraka leo na sasa gani? Unajua nini dadangu? Hii biashara ipo hivi. Kuna watu wengi sana wanaohitaji viwanja. Alafu mimi nikisema nikupatie wewe ina maana mimi roho yangu inakuwa imezika 100% kwa 100 nikupatie wewe hicho kiwanja ufanyeje? Bila mwisho wa siku sisi madalali bwana tunakujenga kuzalilika. Tunaonekana yani hatufai madalali bwana tena nikienda huko mnatusemea mbaya. Wakati sisi mtu unakumtafutia sehemu kiwanja kama kile pale, wewe utatengeneza miundo mbinu, utapiga hela. Utapiga hela familia yako itanemeka, nitabaki kwa darasa, nitabaki hapo. Kwa ndo maana mimi nataka cha kwangu. Kama umejizika,
mimi nipe cha kwangu alafu nyie mwende mmalizane huko mbele kwa mbele. Sio na wasiwasi, mimi siko hivyo. Nakupa. Sijaenda wapi. Namu siwezi kukubadilisha. Nasikiliza mwenyewe. Mimi sina maneno. Kikubwa ni kwamba labda ilikuwa ni kwamba mmalizane na mume wangu. Alafu tena tuangalie upande wetu. Sawa? Lakini kama mmefika mwafaka na tayari, anyway, haina shida ila sasa mimi kashasema kabisa kwamba ananipa cha kwangu, si ndio? Ameshakubaliana kwamba cha kwangu ana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sina wasiwasi na sudaka. Sawa, sasa dada. Mimi nafikiri hili swala tunaweza tukalimaliza hapa. Kama moja basi hati zote ninazo. Mwenyekiti upo? Saba hati mbaya mimi nimekuja kusikiliza na kuhakiki kwa sikiliza hela sababu pesa ziko mengi. Mbona mpaka nizipate nikishazichukua tutaenda zikaliza mitaa tutaenda kumaliza. Unajua nini dadangu? Mzuri mwenyekiti huyu hapa. Aongee mwenyewe. Yaani mimi nikimtafutia mtu kiwanja. Kama hiki kiwanja sikipo ile kana tabaka. Na mtakishukuru asukuru na mtafuta hadi mwenyekiti. Jumbe bahati mbaya leo wajumbe hawapo hapo kwenye vikao vyao. Ndio maana hujamuona mjumbe. Ulinzi shirikishe. Ndio maana hujamuona mjumbe hapa. Lakini wasinge kuwa kwenye vikao, mjumbe ungemuona hapa. Nikaona nimkukushe mwenyekiti bwana mwenyekiti. Njoo. Kuna mtu anahitaji mimi na ile moyo mwenyekiti huyu hapa. Hizo alipo kwa sababu tutofua. Ndio lakini ujio hakuja hapa pamoja. Hii swala kaunga ilishia. Lakini hata kama utapenda kama ilishia ofisini, jambo zuri sababu tayari mwenyewe, lakini utaratibu ofisini katika izoea lazima 10% ibaki ofisini. Sasa ndio maana unajua kwamba tujaa hapa kwamba labda tumaliza hapa hapa ili kuokoa zile gama zile ndio ambazo hazina umuhimu. Unajua nilikuwa nataka nikusaidie kitu. Hii biashara tunafanya kama kifamilia. Au sio bwana dada? Ndio, na ndio maana tukamfanyia bei pungufu. Sasa sitaki uingie gharama nyingi kwa sababu kama milioni 20 na 25 ina maana asilimia itakugharimu karibia milioni 2 na kitu. Yaani ipo hivi ni kwamba tunapotoka hapa kwenda serikali za mitaa asilimia 10 lazima ambayo unamlipa huyo unaiacha kule serikali za mitaa. Asilimia 10 ya hela ambayo unanipa mimi inabaki kule serikalini. Asilimia 10 ya hela ambayo unaitoa wewe ya mtaa inabaki kule kule serikali za mtaa. No. Kwa hiyo ni mamilioni ya pesa yanabaki serikalini. Mimi nilichukua nataka serikali za mtaa ni hakika. Ila kwa kuwa mwenyekiti huko hapa na huyu na imani naye ni polisi, nafikiri sheria zote anazijua. Polisi. Hamna shida. Kwa hiyo kwa kuwa sijabeba hela, niende kwanza benki. Kachukua zile pesa. Bwana dalali nyumbani kwangu anapajua kwa nini nyumbani kwangu tutakuzana. Basi basi hauna shida. Ila kwa tumalizeni wengi wetu alafu kwa kampungwe. Jana mimi kuna mtu nimempiga shindu. Shina sema tu shindu lingine nimeenda na maji. Sema kwa mdogo wangu wewe mnyonge. Dai bwana sema mali yeye. Ni botoli kama hii mdogo wangu. Yaani ndo mali. Unashindua kama hivi. Nashindua. Unge la tambo yani. Shindueni. Hapo una bagola yako, na makola mwanangu. Hemi pige ndo kuna. Weka. Weka. Wanamuita nani Masela Mr. Chula? Kanunu wa shati suruali na kaptura. Ni ana mazumuni anataka kusaka chula. Kama mazumuni. Hivo gani unaimba yangu? Wewe promoter anaimba nini sasa? Imba wewe. Tulia. Imba wewe. Baba anajua. Eh, watu msikie imba wewe. Unaimba professional bwana. Hiyo mibange mnayovuta system nzima kabisa. Kama fanisi yosenu mbola mwende ya nasumeo. Unaacha madarasa mnakunya kuta. Nipoge nini? Uwe ulewe ya tizo lako hende nipoge. Uwe mtaalamu. Yami wanabuwa mnazima uuze. Kasa kama yoi naenda yoi ndugu yako. Kasalimu na mwa kuhima. Yeweka yewe. Waitu wai wazewa shio shio. Yee sauta yeli singu mchumbaya pana ungea. Yeweka tuwe. Eke amwacha kuchalazie kila mtu wajue, mwacha kuchalazie kila mtu wajue, mwacha kuchalazie kila mtu wajue. Tembeza ubani, tembeza malasi tena tembeza ubani, tembeza malasi na kama shalili wala sio atifiki kakili kili na kama mispali kama ajali na mjini sela wewe mimi twende pale kwa sasa wewe tu wae sio poa wae sio poa wae
kujalazie kila mtu ajue. Mwacha kujalazie kila mtu ajue. Misupo sasa pikia tana mimi ni mauzi mfosi unasana pamoja na ishina. Uwe basi, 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 basi. Sabwa unajua. Ubaka, tali! Uwe, mtuka na wewe mwenyewe, tata tu na tabla tabla sisi. Apupe. Kwa na imba mikrofa. Kwa na sikide mitagia kwa na imba. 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 Kwa hali kilala nikiamka uwaga na ota jogo la shamba mama hali wiki mjini kusaka nasaka sana tena usiku na mchana bwana makunda unatusikia vijana hatuna ajira wala kazi ya kufanya tena kwenye bahari ukitwacha utazama jamani piga makofi piga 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 makofi piga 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 makofi piga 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 makofi piga piga tena piga basi nionyeshe uchizi nionyeshe taiwa nionyeshe uchizi nionyeshe taiwa nionyeshe uchizi Ule ofisa bwana namfuatilia, si unajua tumeingia utawala wake, tumemkuta yupo. Afu ile njia anapitaga pale undeni pale. Ngoja. Kila siku tunatega hiyo, unajua. Atumkute. Ina maana mpaka sasa hivi hakuna kitu. Ninachoshindwa kuelewa yule anatupitisha vipi yule tunamwuliza bwana. Mimi ninavyojua hapa haiwezekani. Sisi tuna dini na watu wakubwa na tunaweza kuweka kwa hiyo. Sikiliza. Katika hili kundi hivi nani anaonekana ni mtu mbaya hapa? Nani anatoa siri? Nani anatoa siri? Alielekea kwa nani anaambiaje? Zola tukimjua kwa nani anatoa siri hapa leo kama tukimpata tukimkamata tukimjua. Zola bila kujua Abdul. Bila mimi na sababu siri tunamkosa. Ndio. Labda kitu moja. Nikijua mtu anatoa siri katika hii kambi. Tunaondoa kichwa chake na kula ugumu. Sawa sawa. Mimi na kama kitu moja. Doria tunapiga pamoja. Mwanzo mwisho. Nini? 2 by 2 mwanzo mwisho. Sawa. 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 Kwa kuachia studi chako mimi na sepa leo kujipanga ndugu yako tutakutie bike tuchukue mabeto mwendo mdundo kama sawa na kutosha kali sawa mtu akachukua sio na kabisa kwa sababu sio ndo amekimesa baridi bali akija tunanyoa hivi huyo kali oh mdakasi huyo kali haina ubaya kama mwanangu mtakupa choa oh mdakasa mpaka kula kulegeza sio tutakulegeza na kutoka naye baridi oh kwa kijani poa tunaenda kuna bamanya wao kwanza kumuona wanamfananisha tunakula huko wote salamu kasi tunapata mtu mmoja tu rafiki yao tumle beshi poa kama na baka nyonyo ah tushusha vio salamu huko tunamfananisha mtoto tunakula si unajua hey mwana wangu bwana mtaja wewe sio unaniangalia bora nimekutana na wewe yani kwanza ninachomshukuru Mungu leo umekuja kistaarabu basi mimi ni mstaarabu kwa hiyo nimekutana na wewe jana sijui zile nini tatizo? Tatizo pale tunapokaa tukai kwa amani. Bwana watoto ni wadogo lakini wakikusogelea karibu naona wakubwa. Wale watoto. Wale watoto wewe na wao una nini hasa? Oh, nimekutana nao mimi wale vijana njiani nimekutana nao. Vijana wakakamavu nakwambia nimetetemeka miguu yote haina nguvu. Mimi naomba tu malizana nao. Wale nini? Wale watamalizana na serikali. Serikali mpaka ijefike. Wale mafanya rodi sio kwamba wananitafuta mimi. Na siku hiyo ulipokuwa unaongea na koroma mimi nilikushangaa sana. Wale ni panya rodi wanajulikana. Hebu tuachane na mambo ya siku ile. Tuongea leo. Ni wale vijana wajua nimekutana nao. Na namba yangu ya simu mimi wameichukua. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi wanataka niwape taarifa muda wote nitakapokuona. Wame kitu. Wale watoto achana nao. Wale ni watoto wa mbwa. Naanzaje kuachana nao jamaa lakini? Serikali imewashindwa sambusa nini mtu mmoja? Nianze kupambana nao? Eh? Wale watoto achana nao wewe. Ukikutana nao, kimbilia mbali.
Naanzaje kuachana nao kwa sababu mimi ndo nakutana nao na wameshanijua kwamba mimi nakaa pale ndo mama mwenye nyumba. Kwa hiyo wananipa shida. Sasa wewe watakuwa nataka hela kutoka kwako. Wale vijana wanaonekana wana shida na wewe wana watapeli wanakudai wewe. Kwa hiyo wewe jitahidi ukutane nao bwana, mimi sikuelewi. Tulia basi. Wewe mimi ni mpangaji wako. Unaona? Nakulipa kodi japo hela yangu ni ndogo, lakini ile hela ninayokulipa kodi wewe mwezi ndio ile inakataa. Na maisha sasa hivi magumu. Mimi shule. Wale vijana achana nao. Wale wanaongea tu maneno. Mimi naachana nao vipi? Mimi naachana nao vipi wao vijana? Wewe ni jinsi unavyonifanyia lakini wewe unakosesha amani. Sasa unataka mimi nifanyeje sasa? Unataka mimi? Mimi nimekwambia kutana nao malizane nao. Haya sawa, nimekuelewa. Mama mwenye nyumba sawa. Nimekuelewa. Utamalizana nao. Eh, ndio ufanye malizane nao. Mimi nimechoka. Mimi sitaki kugombana na wewe. Na mimi wala sitaki kugombana na wewe. Wala wao sitaki niwaone. Wale mimi siwaiti wala siwapigii simu kwamba njoeni huku. Basi jitahidi watafute wana ni nao malizane nao. Sawa, mna shida. Kwani wewe kikubwa kipi ulichowafanyia? Kwani vijana ni wivu tu wa maendeleo, si vijana mtaani huko akiona mpaka 200,000 kukusumbua hivyo bwana. Mbona mimi na nyumba yangu ile pale ninayo mimi hapa watu wanisumbui? Mbona wanionee wivu na nyumba yangu hii? Sasa wewe uko na wivu umekuja kupanga kwangu? Wewe ngoja nikwambie, wewe unaweza ukasema kwamba wananitafuta mimi kumbe wanakutafuta wewe. Mimi wanitafuta mimi wananijua. Sasa mimi wananijua wapi? Wale nilivyokutana nao njiani wameniulizia wewe. Nimekutana nao ameniulizia wewe, hajaniulizia mimi. Wangekuwa ameniulizia mimi wangemalizana nami pale pale. Basi tufanye hivi. Mimi nitamalizana nao. Nikuelewa sawa. Ndio fanye umalizane nao. Sawa. Yaani kuishi kwa kushika moyo wangu na roho yangu na mnai wala siwezi. Sawa.
Yaani kokote nyuki kibao zimejaa tena wana silaha za ajabu. Osama alizotumia kwenye kitabu chake vile bii na vingine. Fanya haraka na kwambia utubie wewe. Kwa sababu mpaka tenzi nayo tukusanya kusanya wakati wa kukalisha kitabu. Uwezi kuanza maisha ukiwa na kupenda. Kupenda kwanza usalama upo. Usalama upo. Upo kutosha sana. Unaona? Na ukiamia wewe chuo chako kitakuwa ni kule na huyo mwanzo ni kule mwisho wote share na wapangaji. Unaona? Sasa mimi nilikuwa hii nyumba mimi nilikuwa napangisha 1500 kwa mwezi chumba. Ila sasa kitabu imefika. Naona shida. Na mimi nipunguzie bei nitakufanyia 5000. Unaona? Na nilikuwa nataka nipate kodi ya mwaka. Sababu kilipa kodi ya mwaka yule mwanzo ametoa mwaka kamili. Sasa na wewe kitoa mwaka angalau kidogo utamaliza kwa haraka haraka. Unajua kaka, tatizo sio kutoa kodi ya mwaka. Je, hapa atakuwa tayari kwa siku ngapi? Engineer? Eh? Unahisi kwamba siku ngapi itakuwa imekamilika? Je, kweli? Ah, yani hapa hapa. Kwa sababu nataka tupawe vyumba viwili kwanza hivi. Lakini niweze kawa kama siku tatu au siku mbili. Tatu au mbili. Kwani dada kodi yako msema ina shilingi? Nimebakisha tu siku 2. Sasa nikwambie kitu dada. Najua nchini ndani ya siku 2 utakuwa bado. Kuna kitu kimoja naomba tufanye. Kama mwenye nyumba yako atakuwa anasumbua, mimi nyumbani kwangu kuna chumba. Lete vitu vyako pale nitakupoka mpaka kuna nini. Chumba tu kikubwa kizuri. Kuna single safi. Unaona? Kuna mpangaji amehama sasa kimekaa bado. Ya tena ndio vizuri. Kama vile au mmsaidia. Yaani tutengeneze vizuri. Sikulipwa kazi. Yaani mpangaji amelipa lakini hana mpango wa kuhamia sasa. Sasa hivi. Basi haina shida. Kuhamia kwa kama. Ina maana nimetapeliwa? Yeah, hapo umetapeliwa. Kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu na mimi sipangishi chumba kimoja. Ninatafuta mpangaji ambaye atapangisha nyumba nzima. Sawa dadangu. Afuka kimbo cha masiara bana. Wewe unajua mimi pesa ambayo nimeitoa hapa nimetoa pesa mwaka mzima. Alafu unakuja kuniambia kwamba amenitapeli mimi nitakuwa hata sikuelewa ujue. Sasa dadangu mimi nitakusaidia nini? Umekwisha kutapeliwa hapa ni mjini hapa. Unaona? Na mimi nafikiri cha msingi kawatafute wale ambao wamekupangisha hapa mkamalizane huko. Sawa. Yaani kaka nashindwa hata kukuelewa. Wewe inakuaje mtu mpaka anakuja kunionyesha nyumbani kwako? Wewe haupo alafu unaniambia kwamba wale ni matapeli. Wewe nao utakuwa basi nafahamiana. Wale matapeli. Na watu ambao nimezungumza nao sio hao ambao wanakuleta. Sawa. Naomba tuelewane. Nafikiri unajua vizuri Kiswahili. Sawa. Sawa. Sasa hivi tukipiga madeni watu wenye hela achana na hao watu wanavyumba hawa. Huyu na mwenzie yule aliyevaa miwani mwenye macho manne. Hivi ni hamna haya. Sikiliza basi kwanza. Sikiliza. Wewe kauchi, nisikie. Na binti wewe. Unajua mimi? Wewe tapela sikujue nani? Wewe na mwenzio huyu muone anavaa miwani hapo tafikiri mgonjwa wa macho. Hivi nyinyi hamjaona hata wanamuonesema kwa sababu inaweza piga mtu akiki. Hebu sikiliza kwanza. Sasa sikiliza. Tumekaa muda mrefu sana pale. Hawa mabinti hawezi kuongea Mungu. Wakawa wananyoshia kidole huyu hapo. Sasa huyu kwa tapeli kwa tapeli. Ngoja nikwambie, unajua ngoja. Kuna swala moja. Huyu jamaa yangu ni askari. Huyu askari. Sasa kama mlikuwa na kesi, alafu umeenda pale kesi labda imegeuka ni mtu wa madereva tunasema mtakabiliwa. Alafu weka kacha huko. Na wewe askari, unakula tu vya wanaume wenzio, hujui hata vimetoka wapi. Katutapeli, kanitapeli, unaelewa? Sikia. Unasikia? Sasa unapongea lazima wewe angefika. Bwana wakati unachukua hela zao hizo ungekuwa na hizo. Hivi hawa unawajua? Yaani nasira na huyo. Subiria kwanza kwa sababu niko na kanisha sira maana nitakutia gumi.
Utia bunge la gumi mwanangu. Hivyo ngoja niwaambie. Na mimi nakumbia mimi kwa nini utia bunge la gumi? Asikiliza hapa basi na sisi tunaangalia. Yaani nyinyi sasa wewe tulieni kwa kwanza. Sawa. Wanaanza kuondoka na simu. Ndio tu. Sasa mjini na watoto wadogo sana. Sawa, kwa hiyo. MC, kwanza unijui mimi kama ni nani? Sababu mjui. Mufanya haraka wana vivu mdanyo ushaenda. Sala ya jamaa sio tunakaza na kuchambua mtembeleje migumu kama nini. Mingi hamna cha umoto vivu tu umekushika basi. Hai. Hivi dada. Mimi nataka nikuze kimoja tu. Kile kiwanja tuko umenunua ndio wewe kutelekeza kabisa. Ndugu wangu si mtaki mbili. Yaani kila nikifikiria kwenda kule, yani najisikia vipi wa ajabu. Hata sio ni kwa nini. Uvivu tena kiwanja umegaramikia namna hiyo unasikia uvivu. Na uko na mikakati kibao. Mjinga mimi. Mimi yani ulipokuwa unaongea. Sasa. Yaani najiandaa kabisa kusema mimi leo naenda. Nikifikiria tu basi na vya hivi. Wewe kama ukitaki nipe mimi nijenge mibanda kubwa kule. Kujenga mabanda kuku na hela. Tajirika kwa kwa itakapatikana. Iwepo isiwepo tajua huko. Ni kweli yani ndio mrefu hisi ya hela. Ndio kuna tena niende. Kina majali wewe sasa hivi kukiona. Eh, wewe tuone. Kwani wamesha sitia? Sina kutapita gani shimshana. Hapo ndo ndo naye. Basi tu. Ngoja kisha twende tunapatoka. Ni mbele hii. Majini mangongo, majini mamkondela, majini mamalinda, majini mambala, majini mamfwani, majini mamkulu kumwao. Na waomba, mumsaidia huyu kijana katika wizi wake anaofanya basi awe mwenye kufanikiwa, sema tawile. Tawile. Kijana huyu ni mwizi mzuri sana. Haingii nyumbani kwa mtu kuiba na kuibia kwa akili. Naomba nyinyi majini, wakubwa kwa wakubwa, wadogo kwa wadogo, msaidie kumsaidia kijana huyu katika kuiba kwake awe mwenye kufanikiwa. Na watu wakimuona, wakimkimbiza basi apotee kama unapopotea upepo ayayuke. Sema tawili. Na watu wanaotaka kumzuru basi mazuru yao yarudi kwao baada kuzulika yeye wazulike wao. Sema tawili. Shika hii tia. Pesa hii. Tia nia kwanza. Nui aombe mambo yako. Awe mzuri mzuri mzeni mzeni alafu meza. Kuanzia leo hii hakuna binadamu atakayepitisha mkono mbele yako wala kukusumbua. Sawa? Iba tapeli na kutapeli. Utafanikiwa na wewe watu wakikukimbiza au kukamati. Unapotea unayayuka kama vile upepo unapopotea katika kiangazi. Mwenye haraka tu.
Vipi? Wedana. Wedana. Unataka ujanjaje na msende? Twende bwana kwenye kiwanja kule ndani nini? Ndani nini mbona sikuelewi? Nini sasa kuna naumwa? Unaumwa nini ghafla ghafla tu? Inakuwaje tena ndio mbona ghafla ghafla tu hivi na tatizo gani? Zetu. Sikiliza ndugu yangu, mimi sitaki ukorofi. Sitaki kuonekana mbaya katika hii jamii. Na nilikwambia, wewe ukinizingua mimi labda uwe chini ya ardhi, lakini sio ila ukiwa juu ya mfongo wa ardhi, lazima nikupate na lazima nikuzingue. Hapa tutaka tuelewane, umekuja na fedha zangu? Sikiliza. Niko hivi. Unajua sisi sote ni vijana. Na kama sisi sote ni vijana, haina haja kukumbana, haina haja kukumbana. Hivi ni vitu vidogo vya kawaida. Kilichonileta hapa, mimi nataka tumalize. Sikiliza, mimi na wewe sitaki matatizo mtaani. Nipe pesa zangu, nenda zako ukiwa salama usalimini. Sitaki shida na wewe. Chukua, chukua. Leta pesa yako sehemu nyingine. Au unasemaje? Unasema? Mimi pesa zangu nimekupa kidogo kidogo. Unasumbuana tena. Sikiliza bwana. Wewe nipe pesa zangu kesh mimi na wewe tumalizane. Hawa tupe ile gari. Kwa sababu ukua mkweli na nilikwambia ukinizingua labda uwe chini ya ardhi. Ila ukiwa mkoo juu ya mkongo ardhi nitakuzingua. Sawa? Acha kuimba taarabu. Kuja leo kuja nazo. Haina kinataka nitoe ndio maana nimekuja. Okay, toa pesa. Sasa kwa sasa hivi nimekuja hapa tuongee tuweke mikakati gani kwa maneno matupu ya vunji mfupa nipe pesa zangu sepa ujoke hamna maongezi ningetaka maongezi mda ule mwanzo ulipomfuata maongezi mshonge hapa hela alete hela alete gari sio ndo kila kitu kimoja kama una gari hela yetu turudishie basi bora fanya kweli mafi Nimesha tupia, nimesha mea, nimesha mea. Sikiliza kwa nakini. Hiyo sola aliozikana. Hati utakubali wewe kukumala wewe. Naomba unipe pesa zangu na wewe uendeza kujua salama. Sawa. Sawa. Mwambia pina mwambia kwa wana. Kamata sola. Uwe kakwa mshu. Kina yeye akijua mbele, sisi tunajua nyuma.